Bwana, hatimaye Otile Brown pamoja na Harmonize ama Konde Boy Jeshi Tembo kutokea Konde Gang wameweza kuachia ngoma yao ambayo wamekuwa ama tumekuwa tukingoja kwa muda mrefu, na ni ngoma ambayo inajulikana kama Homa, na ni ngoma ambayo imeweza kuachiwa hii leo. Ni sali moja ambayo nimeweza kupita na imeachiwa kupitia YouTube channel ya wake mzee mzima Big Man Shifu ambaye ni Otile Breezy, Otile Brown, na ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana hapa 254. Na Otile Brown ni miongoni ya watu ama naweza sema ni mtu wa kwanza kufikisha 1 million subscribers kupitia ukurasa wake wa YouTube, na kumaanisha kwamba ni moja kati ya watu ambao ni wakubwa sana hapa 254. Na Otile Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost kipande cha hiyo ngoma, na unaweza enda pale katika YouTube channel yake ya Otile Brown na utanzame hii ngoma na tusupport Africa Music, kwa sababu ni ngoma kubwa sana na naamini kwamba itakuwa trending very very.